uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Kupitia ukurasa rasmi wa Haji Sunday Manara wa Instagram, ebwana ametuma kijembe. Nafahamu kwamba leo Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa katika mchezo dhidi ya klabu ya Kagera Sugar. Sasa ni mchezo wa tatu mfululizo Simba anavuna matokeo mabovu. Mchezo nafahamu dhidi ya Mbeya City ilikuwa tarehe 17, alifungwa bao mnamo dakika 16, akapoteza pointi 3. Mchezo uliofuata dhidi ya Mtibwa Sugar alipata pointi 1 baada ya kupata draw ya bila kufunga, na sasa leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliokamilika muda mfupi, basi amepoteza mchezo kwa kufungwa bao mnamo dakika 70 aliyofungwa na mchezaji nyota huyu hapa mgeni kabisa katika klabu hii hapa Kagera Sugar, ambaye amesajiliwa katika jiji cha katika dirisha dogo la pa usajili. Sasa amekanyaga Simba bao siku ya leo. Simba amepoteza mchezo. Haji Sunday Manara anafahamu kwamba kwa sasa ni mwasimu na ni kama adui hivi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kila Simba anapofungwa basi lazima azungumze kitu. Sasa upitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti video fupi inamuonesha Mohamed Dewji akicheza, lakini akicheza akiwa na wanasiasa. Naona hawa ni wana CCM kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, hawa ni wana CCM, maana naona wamevaa jezi, wamevalia jezi za kijani, jezi za CCM. Sasa Mo Dewji yuko anasindimba hapa, yuko anakanyaga, yuko anacheza, ni ka video kafupi, alafu sauti ya juu inaimba uno. Ile uno ya Harmonize, everybody say uno ile pale, afu kwenye caption hapa kaandika na bado hiyo ni trailer hadi mkili wenyewe, kuna masharifu hawadhumiki ndegelesi. Eh bwana, hichi hapo ndio alichokiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi, na bado hiyo ni trailer hadi mkili wenyewe, kuna masharifu hawadhumiki ndegelesi, afu akaweka na emoji za kushangaa. Video aliiweka ndio hapo unayoona, ambao ni Mo Dewji akiwa anacheza sindimba za KCCM. Eh bwana, katika upande wa comment hapa namuona official PCK kaandika haha, alafu anakata uno mbele ya wananchi. Kuna hapa nitwa Greener Ali kaweka emoji za kucheka. Kuna hapa nitwa Ezo Tatuzi kaweka emoji ya kushangaa, kaweka emoji ya moto. Kuna hapa naitwa Swamswage yani Takagere, Kagera hawajatuangusha daima mbele, Kagera hawajatuangusha daima mbele. Kuna hapa naitwa Elias 87 utaua Bugatti. Kuna hapa naitwa Joseph Fashion ameandika Kagera anakula nyingi leo, afaweka emoji ya kucheka. Bwana, hizi ni comment chache zilizojitokeza katika video hii hapa ambayo amepandisha Haji Sunday Manara. Yapi maoni yako ndugu mtazamaji? Tuandikie chini kwenye comment section. Simba mpoteza mchezo, sababu ni nini? Yanga kileleni pointi 10 kibindoni. Haji Sunday Manara kamposti Mo, afu Mo anacheza sindimba zile pale, afu katuandikia na bado hiyo ni trailer hadi mkili wenyewe, kuna masharifu wa dhumiki ndegelesi. Donesha maoni yako, tukutane wakati mwingine. Naitwa Abdul Karim ama Zanita West 255. Asante sana. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.